نعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا، من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. صلي وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، قال تعالى: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما. Nafikiri hata leo mtaniruhusu tumwache kidogo mwana Nusaiba. Nataka niwaonyeshe ya kwamba dawa iliyokuwa ya uhakika ilikuwa bado haijafanywa, pamoja na kuwa mimbar zimepandwa sana na mawaidha watu wakiyafuatilia sana, lakini kuna mambo ima ilikuwa ni uoga kuyazungumza au watu walikuwa wakiona haina umuhimu sana. Lakini sasa yanayo umuhimu, na yalikuwa yanayo kabla ya hapo. Aya kama hii ilikuwa mara nyingi hutumiwa ima watu wanaobishania kuwa maulidi ni bid'a, si bid'a, na tuasema ni bid'a, ima kukataza mambo mengineyo. Lakini hasa aya hii imeteremshwa kwa sababu gani, si wengi wanaoijua. Na ilikuwa ni aula kwanza watu waeleze sababu ya kuteremka aya hii, na aya ya pili ambayo nataka watu waijue sababu ya kuteremka kwake: ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maqtan inda Allahi an taqulu ma la taf'alun inna Allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus. Aya mbili hizi ni muhimu sana Waislamu wazijue maana yake, kwa sababu ni aya mashuhuri. Kila mtu aweza kukuambia tu, mathalan atakapoonekana Sheikh amefanya maovu, baada ya kutoa mawaidha watu watamwambia lima takuluna ma la tafalu. Lakini asli ya aya hii, sababu nuzuli ya aya hii, hata aya inayosema ma atakumur rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu, iangalieni siaka yake kuanzia nyuma imetoka wapi. Kwa hivyo kwanza tushike aya hii, kama tutaimaliza, na sisemi nitachukua wiki nzima ama dakika tu, kwa sababu watu wajue ukweli uko wapi, hakuna kuzungushana. Aya hii nyuma yake kuna aya inayosema yahsabuna al-ahzaba lam yadhhabu wa in yati al-ahzabu yawaddu law annahum baduna fil a'rabi yas'aluna an anba'ikum walau kanu fikum ma qatalu. Aya kabla ya laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kuna aya hii yahsabuna al-ahzaba, wanadhania kwamba yale makundi, hii ni vita vya Khandaq. Aya hii laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana yazungumzia vita vya Khandaq, vita vya Ahzab. Sasa nyuma yake aya iliyoanza yahsabuna al-ahzaba lam yadhhabu, wanadhania wanafiki kwamba yale makundi, na makundi ilikuwa ni Makureishi na Bani Ghatafan na wengineo, wakiwa ni jeshi la watu 10,000 likiongozwa na Abu Sufyan ibn Harb, walikuja Madina kuimaliza Madina, lakini Mwenyezi Mungu akaiokoa Madina. Na baada ya kuondoka, na kuondoka kwenyewe hawakuondoka hivi hivi, walipokuwa wamekuja au habari zilipokuja kwamba wanakuja, wametoka Makureishi 6,000 na Bani Ghatfani 4,000 na wengineo wakafika watu 10,000 na kitu au kupungua kidogo. Habari ilipokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akashauri watu
na kila siku mimi wanawaelezea kwamba sisi fikra yetu ni kwamba mtume ni kama mtu shekhe au imamu akitoka msikitini nyumbani, akitoka nyumbani msikitini. Si hivyo, mtume alikuwa ni kiongozi wa nchi, mpiganaji, alikuwa ni mwenye kuongoza nchi, kwamba yuko kwa mstari wa mbele wa kupigana. Si tuambiwa Kibaki ni mkuu wa majeshi, lakini yuko Ikulu na jeshi la Kenya likizidiwa, helikopta kwa mgojea pale huyo, kama alivyofanya Shah wa Iran. Shah wa Iran alikuwa akinya kwenye dhahabu, mavi yake ayatia kwenye sinki ya dhahabu. Mwenyezi Mungu akamdhalilisha, akafa hospitali Misri. Alipozidiwa alikimbia akaenda zake Misri. Kwa hivyo mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni kiongozi wa mbele mbele. Ilipokuja habari Ahzab yaja, makundi yaja kuimaliza Madina, mtume akaweka ushauri. Miongoni mwa washauri alikuwa ni Salmanul Farisi, na Salmanul Farisi alikuwa ni mmoja katika watoto wa viongozi wa Fursi, mambo ya vita ayajua sana. Akamwambia Rasulullah, tulipokuwa kwetu Fursi sisi tukiona jeshi hatuliwezi, twachimba khandak. Na wengi wenu ufikiri wa masahaba walichimba khandak wakaondoka. Baada ya kuichimba ile khandak, farasi hawezi kuruka, ni lazima watu wakae kwenye khandak wailinde, ili wale makafiri wasiifukie wakapita. Kama wangechimba khandak wakaondoka, makafiri wengeifukia khandak kisha wengepita. Kwa hivyo ni kukaa upande huu, atakayeshika shepe kufukia ale chembe anguke pale. Makafiri wakawa upande ule 10,000, watu wa Madina na mtume sallallahu alaihi wasallam wako ndani ya Madina, wapiganaji na watoto na wanawake wakikusanywa hawafiki 10,000. Mtume sallallahu alaihi wasallam akapata dhiki sana katika vita hivi. Sasa Mwenyezi Mungu amwambia mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu wanafiki, yahsabuna al-ahzaba lam yadhhabu, baada watu washaondoka, jeshi lishaondoka, Mwenyezi Mungu alileta askari wake wa upepo tu, pigo upepo, mahema yakang'oka ya makafiri, walikuwa vyombo vya kupika vikapinduka na upepo, ikabidi waondoke wakimbie. Washaondoka, lakini wanafiki, yahsabuna al-ahzaba lam yadhhabu, wanadhania kwamba yale makundi bado hayajaondoka kwa uoga. Wa iyadi al-ahzab, na atakaporudi makundi yale, ya waddu law annahum baduna fil a'rab, wenge tamani wao wako majangwani huko, wamepotea majangwani. Yasaluna an anba'ikum, wamekaa huko kimya, wasikiza habari zenu tu, wauliza habari zenu. Lakini walau kanu fikum ma qatalu illa qalila, wenge kuwa kati yenu wasingepigana ila kidogo tu. Baada ya aya hiyo ndio ikaja, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika mumepata kutoka kwa mtume wa Mwenyezi Mungu kiigizo chema. Kiigizo chema ni gani? Watoka kwenye vita hapa, na vita vikubwa, vigumu, vizito, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema hunalika butuliyal mu'minun, siku hiyo ndio Waislamu walipewa mtihani wa kweli kweli, wazulzilu, wakatingishwa. Wayastaadhinu fariqun minhum an-nabiyya yaquluna inna buyutana awra wama hiya bi'awra, mambo yalipopamba moto kweli kweli, wanafiki walikuja kumwomba mtume sallallahu alaihi wasallam ruhusa. Inna buyutana awra, nyumba zetu hazina madari huko watu za kuingia kwa juu. Wama hiya bi'awra, na si tupu nyumba zao. In yuriduna illa firara, wanachotaka wao ni kukimbia tu. Nifaq, vyembe vyaanguka kama mvua. Saadi bin Muadhi kikampata chembe kimoja, ikawa sababu ya mauti yake. Ahzabu wako upande ule, wavirusha vyembe kwa mara moja. Wakivirusha kwa mara moja vyembe 10,000, vitashukaje huko? Wawalenga nyinyi, wako nje ya khandak na nyinyi mko ndani ya khandak, na vembe wawalenga nyinyi tu, kwamba wavirusha tu kama barudi za diwali. Wawalenga nyinyi.
ndio yahsabuna alahzaba lam yadhhabu. Katika mambo hayo ndio ikateremka aya hii, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, mnacho kiigizo chema kwa mtume wa Mwenyezi Mungu. Mufasirina wasemaji wa tafsiri ya Ibn Kathir asema hadhihi alayat alkarima aslun kabirun fi ta'assi bi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, hakika aya tukufu hii ni msingi mkubwa wa kumuigiza mtume sallallahu alayhi wasallam, fi aqwalihi, katika maneno yake, wa afualihi, na matendo yake, wa ahwalihi, na hali zake zote. Walihadha, kwa sababu hiyo, amara tabaraka wa ta'ala, Mwenyezi Mungu ameamrisha, amewaamrisha watu gani, ameamrisha nani? Annasa bitta'assi bin nabiyi, wa muigize mtume sallallahu alayhi wasallam, yauma al-ahzabi, siku ya vita va ahzab, fi sabrihi, katika kusubiri kwake, wa musabaratihi, na kusubirisha kwake, wa murabatatihi, na kukaa kwake, wa mujahadatihi, na kupigana kwake, wa intidharihi alfaraj, na kungojea kwake faraj, min rabbihi azza wa jalla salawatullahi wa salamu alayhi daiman ila yaumiddin. Watu wawe na mwendo huo siku zote mpaka siku ya kiyama. Walihadha, kwa sababu hiyo, kala ta'ala, alisema Mwenyezi Mungu, lilladhina takallaku, kwa wale ambao walitetemeka, watalajaru, na wakaogopa, watazalzalu, na wakatingishika, waltarabu, wakawa wanauoga, fi amrihim yauma al-ahzab, kuhusu mambo yao siku ya ahzab, ndio akawaambia hivi, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, msiogope, muangalie ni Rasulullah haogopi. Muigizeni Rasulullah haogopi. Mbona nyinyi muogopa? Msitetemeke. Rasulullah haogopi. Mbona nyinyi muogopa? Muigizeni yeye basi katika kusubiri kwake. Ndio asili ya aya hii. Nyuma ya aya hii ni kuhusu wanafiki. Mbele ya aya hii ni kuhusu waumini. Minal mu'minina rijalun sadaku ma adullah alayhi. Nyuma ya hasabuna al-azaba lam yadhhabu, wanafikiria makundi hawakuondoka, kisha ndio laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Mbele ya aya hii, minal mu'minina rijalun sadaku ma adallah ma adullah alayhi, kuna waumini, katika waumini kuna wanaume walisadikisha, walifanya ukweli zile ahadi, walitekeleza ukweli ahadi waliomwahidi Mwenyezi Mungu. Faminhum man qala nahbahu, kuna wengine washamalizika, washakufa. Wa minhum man yantadhi, wengine wasubiri. Wa ma badalu tabdila, aya hii kama anavyosema Anas ni aya ya mwanaume. Wanaume masahaba, kulikuweko na watu wanaume kabisa wakati wa ahzab. Aya hizi zazungumzia ahzab na vita, hii yazungumzia Uhud. Hizi aya zote zazungumzia vita, hazijazungumzia mambo mengine. Wakati wa ahzab, vita hivyo vya ahzab, na khandaki imechimbwa, waliomuigiza mtume sallallahu alaihi wasallam, mmoja ni Ali bin Abi Talib, wanazuoni wamuita al-fidaiyul awwal, mtu wa kwanza kujitolea muhanga, ndiye aliyelala kwenye tandiko la mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya hijra. Ikiwa Makureishi waliingia wakakata tu kabla ya kuangalia nani, ingekuwa ni Ali amekufa. Lakini mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia, hutadhurika wewe. Na imani ya Ali kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, alijua madamu Rasulullah amwambia hatadhurika, basi hatadhurika. Katika ahzab, Amr bin Abdi Wud na Ikrima bin Abi Jahal, hawa ndio waliolazimisha farasi wao wakaruka Khandaq, wakaingia ndani ya Madina. Amr bin Abdi Wud sauti yake ilikuwa yalaza watoto Makka, alivyokuwa na nguvu Amr bin Abdi Wud. Watu wakitaka kuwalaza watoto wao waambie Amri atapita, aya usilale, mtoto atalala tu. Sauti yake ilikuwa ni kali sana,
na alikuwa ana nguvu sana Amr ibn Abdul. Akaingia kwenye khandak, akasema: ya ashaba Muhammad, enyi watu wa Muhammad. Muhammad awaambia, atakayekufa miongoni mwenu ataingia janna, na atakayekufa miongoni mwetu ataingia jahannam. Hakuna miongoni mwenu atakaye kuingia janna, mimi nataka kuingia jahannam. Lugha ya jeuri kubwa. Akatoka Ali bin Abi Talib: ana alladhi sammatni ummi Haidara kalaythi ghabat karihi almandara ufihim bisai kaila sandara. Ndio Ali alikuwa akisema hivi alipomana murahab wa Khaybara: qad alimat Khaybara anni murahab shaki silaha batalun mujarrad idhil hurubu aqbala tulhib. Ali radiyallahu anhu alipokwenda Khaybara mwaka wa saba, alipambana na kiongozi wa Khaybara mpiganaji mzuri sana. Akatoka kiongozi huyo wa Kiyahudi akisema: laqad alimat Khaybar anni murahab, Khaybar yenyewe yajua mimi ni murahab. Shaki silaha batalu mujarrad, kwa kushika silaha mimi ni shujaa niliyejulikana kabisa. Idhil hurubu aqbalat tulhib, wakati vita vimepamba moto mimi ndio ninavyojulikana Khaybar. Ali radhiallahu anhu akamwambia: ana alladhi sammatni ummi Haidara, mimi ni yule ambaye mamangu aliniita simba. Kalaithi ghabatin karihi almandhara, kama simba wa msituni mwenye sura mbaya. Ufihim bisai kaila sandara, atakayenipa kidogo mi nampa pishi. Ndio Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu, ambaye siku ya Muawiya, wakati wapigana na Muawiya, Amr ibn al-As akamwambia Muawiya: haina haja muue watu wengi, toka wewe na Ali atoke. Atakayeuawa amekosa bahati yake mbaya, atakayefaulu atakuwa amir. Muawiya akamwambia: nafikiri uamiri wa utaka wewe. Ushasikia Ali bin Abi Talib amepambana na mtu ana kwa ana kisha yule mtu akapona katika taarikhi, ushasikia wewe? Akasema: mimi nitatoka naye. Akamwambia: nenda wewe. Bahati mbaya au bahati mzuri, upanga ukaingia kwenye ngao ya Amr ibn al-As na akaanguka. Inkashafat aura, akavukwa na nguo. Ali akamwacha akarudi, lakini ingekuwa iwenda na maji. Muawiya akamwambia: wasemaji utarudi tena? Sema ha. Ndiye aliyemtokea Amr ibn Abdiwud. Wakati huo Ali radhiallahu anhu ana miaka 25, na Amr ibn Abdiwud ni mtu mkubwa, ana nguvu sana. Ali alipofika akamwambia: kwa sheria ya Kiislamu sisi, mimi sitakupiga vita mpaka nikuambie mambo matatu, ukikubali moja ahlan wa sahlan. Akamwambia: hat. Akamwambia: kwanza sema la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Akamwambia: hiyo haiwezekani. Akamwambia: basi rudi usimpige vita Rasulullah. Akamwambia: hiyo ni aib, nishaingia nirudi ni aib. Akamwambia: basi wewe pigana juu ya farasi, mimi napigana na miguu, ambayo hii ni madharau makubwa sana. Ali radhiallahu anhu akamuua Amr ibn Abdiwud. Rijal min almu'minina rijalun sadaku ma'ahadullah alayhi fa minhum man qala nahbahu wa minhum hawa ndio laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Hakuogopa, akarudi nyuma, alifuata sira ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo na sisi sote mpaka ila kiyami saa tufuate sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tusiwe waoga wa kufa. Wakati tumekubaliana, tumekabiliana na makufar, tusiwe waoga wa kufa, na tuende kukabiliana na makufar ambao wamekaa katika miji ya Waislamu. Kwa hivyo aya hizi zazungumzia hayo, hazizungumzii mengi. Hayo yote yanazungumza wanavyozitafsiri ni ile wanaosema al-ibratu bi umumi lafzi la bi khususi sabab, mazingatio ni kwa lafzi imechanganya yote, sio sababu hasa.
al-ibratu biumumi lafdhi la bikhususi sabab, ndio huipeleka kwenye vipengele vingine vingine. Lakini aula kwanza wafahamisheni Waislam sababu nuzuli ya aya hii, kisha ipeleke pale utaka. Ukishawafahamisha Waislamu aya hii imeteremka kwa sababu hii na hii na hii, lakini pia yaingia mahali hapa, hapo utakuwa umefanya insafu kabisa. Lakini uitafsiri tu ipeleke mahali ambapo sipo, kwa sababu ya kutegemea bila ya kuelezea Waislamu, Waislamu watakuwa katika hali ya ujinga. Pengine wageni, watu wayaona mageni sasa hivi kuambiwa aya hii ni ya vita, wengi watayaona mageni. Lakini ni tafsiri ya Ibn Kathir, Suratul Ahzab, juzuu ya tatu, ukurasa wa 458 katika tafsiri ya Ibn Kathir. Nenda ukaiangalia. Sasa baada ya aya hiyo, ni aya hii rijalu sadaku mahadullah alayhi. Tuangalie Anas atuambie aya hii iliteremkaje, au sababu ya kuteremka aya hii. Anas asema ammi Anas ibn an-Nadhr radiyallahu anhu summitu bihi, ammi yangu Anas ibn Malik ni mtumishi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alipoingia Mtume Madina sallallahu alayhi wasallam, Ummu Sulaim alimchukua Anas akiwa na miaka 10, akamwambia Rasulullah, hadha Anas yakhdumu, huyu Anas atakuwa mtumwa wako. Na Anas amekaa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam miaka 10. Asema Anas radiyallahu anhu, hakuna siku Rasulullah aliniambia mbona hukufanya hivi, mbona umefanya hivi, hata siku moja. Alipokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na akhlaqi nzuri na uhodari wa kukaa na watoto. Anas asema ammi Anas ibn an-Nadhr summitu bihi, mimi niliitwa yeye, ammi yangu Anas ibn an-Nadhr, lam yashhad ma Rasulillah sallallahu alayhi wasallam yawm Badri, hakuenda vita vya Badri, alikosa kwenda vita vya Badri. Fashaka alayhi, akasikitika sana, akasema awwalu mashhadin shahidahu Rasulullah ghibtu anhu, vita vya kwanza ambavyo mtume amepigana mimi sikwenda. La in arani Allahu mashhadan, lau Mwenyezi Mungu atanijalia nihudhurie vita, fama ba, fi la yarayanna Allah azza wa jalla ma asna, vita hivi vya Badri sikuvipata, lakini Mwenyezi Mungu akinijalia nikipigana vita vingine ataona Allah vile nitakavyofanya. Hii ni ahadi Anas ampa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Asema Anas, ilipofika يوم احد fastaqbala Sa'd ibn Mu'adh radiyallahu anhu, ndani ya vita vya Uhud Anas ibn an-Nadhr akapambana na Sa'd ibn Mu'adh ana kwa ana. Faqala lahu Anas, Anas ibn an-Nadhr akamwambia Sa'd ibn Mu'adh, ya Aba Amr aina wahan la ri, wahan la rihul janna, Sa'd ibn Mu'adh wenda api wewe, huu upepo wa janna wavuma, wenda wapi wewe, huu upepo wa janna wavuma, inni ajiduhu duna Uhud, mina upata upepo wa janna ukivuma kutoka kwenye mlima wa Uhud. Faqatala hatta kutil, akapigana mpaka akauawa Anas ibn an-Nadhr. Fawujida fi jasadihi, ikapatikana katika mwili wake, bil'u thamanun baina dharbatin wa ta'natin wa ramyatin, akapatikana na majeraha 80 na katika mwili wake, na kila jeraha anasema mimi ni bora kuliko mwenzangu. Jeraha la kukatwa na upanga, la kudungwa na mkuki, la kudungwa na chembe. Faqalat ukhtuhu ammati, Anas asema, akasema dadake ambaye ni shangazi yangu Ar-Rabi' ibn an-Nadhr, akasemaje, fama araftu akhi, sikumjua ndugu yangu namna alivyokatwa katwa, illa bibananihi, illa kwa kidole chake cha mguu, nilimjua kwa kidole gumba cha mguu, kwa sura sikumjua, kwa sababu alikuwa ameharibiwa mpaka sura, amekatwa katwa mpaka sura imeharibika. Dadake akawa hamjui ni upi Anas ibn an-Nadhr,
Ar-Rabia binti Nadhr hamjui ndugu yake ambao wamezaliwa pamoja wakaishi pamoja kwa sababu ya kukatakatwa. Anas asema fanazalat hadhihi al-aya, aya hii ndio ikateremka. Minal mu'minina rijalun sadaqu ma 'adullah alayh faminhum man qala nahbahu wa minhum man yantazir wa ma badalu. Hiyo ni riwaya ya kwanza. Riwaya ya pili pia mpoke kwa Anas radhiyallahu anhu. Asema Anas inna ammahu, yani Anas ibn an-Nadhr, ammi yake Anas ibn an-Nadhr, ghaba an qitali Badrin, hakuhudhuria vita vya Badri. Faqal, akasema ghibtu an awwali qitalin qatalahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mushrikin, nimekosa vita vya kwanza ambapo mtume alipigana na mushrikin. La in ashhadani Allahu azza wa jalla, ikiwa Mwenyezi Mungu atanijalia nihudhurie qitalan lilmushrikin, kupigana na makafiri, la yara yanna Allah ma asna, ataona Mwenyezi Mungu vile nitakapofanya. Qal, Anas asema falamma kana yauma Uhud, ilipokuwa siku ya Uhud, inkashafa almuslimun, waislamu wamekimbia wakamwacha mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqal Anas ibn an-Nadhr, akasema Allahumma inni a'tadhiru ilayka mimma sana'a haula, mina tawa'udhu waliyafanya hawa masahaba waliokimbia, wa abra'u ilayka mimma ja'a bihi haula, na najiepusha waliokuja nayo hawa makafiri. Thumma taqaddama, kisha akasonga mbele kupambana na makafiri. Falaqiyahu Sa'd ibn Mu'adh, akakutana naye Sa'd ibn Mu'adh radiyallahu anhu, akamduna Uhud, kwenye mlima, kwenye vita vya Uhud au chini ya mlima wa Uhud. Faqal, akasema ana ma'ak, mimi niko pamoja nawe. Qala Sa'd radiyallahu anhu, Sa'd ibn Mu'adh amwambia Anas ibn an-Nadhr, mimi niko pamoja nawe. Lakini namna alivyokuwa apigana Anas ibn an-Nadhr, Sa'd asema falam astati an asna ma sana, sikuweza alivyokuwa akifanya. Na Sa'd ibn Mu'adh ni ashja'u ahla Yathrib, ashja'u ahli Yathrib, ni shujaa wa watu wa Madina Sa'd ibn Mu'adh. Lakini alivyokuwa apigana Anas ibn an-Nadhr, Sa'd ibn Mu'adh asema falam astati an asna ma sana. Falamma qutil, alipouawa Anas ibn an-Nadhr, qala Anas asema fawujida fihi bil'a wa thamanuna darbatan darbata sayfin wa ta'nata rumhin wa ramyata sahmin, alipatikana majeraha 80 yaliyokatwa kwa upanga au kwa kudungwa na mikuki au kwa kudungwa na vyeme. Watu wakasema, watu wake wasema aya hii rijalun sadaqu ma 'ahadallahu alayhi faminhum man qala nahbahu wa minhum man yantazir, ili teremka kwake. Riwaya nyingine ya Talha, ya Abu Musa ibn Talha aliyepokea kwa babake Talha, asema lama anraja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min Uhudin, aliporudi mtume katika vita vya Uhud, saida al-mimbara, alipanda mimbar, fahamida Allah ta'ala wa athna alayhi, akamuhimidi Mwenyezi Mungu na akamsifu, wa'adha al-muslimina bima asabahum, akawapa pole waislamu yaliyowapata katika vita vya Uhud, wa akhbarahum bima lahum fihi min al-ajri wadh-dhakh, na akawaelezea kwamba watapata thawabu gani na ujira gani kwa kushiriki huko, kushiriki vita vya Uhud. Kisha mtume akasoma aya hii minal mu'minina rijalun sadaqu ma 'ahadallahu alayhi faminhum man qala nahbahu wa minhum man yantazir faqama ilayhi rajulun minal muslimin. Alipoisoma aya hii mtu mmoja akasimama katika waislamu, faqal, akasema kumwambia mtume sallallahu alayhi wasallam ya rasul Allah man haula, ni watu gani hawa waliotekeleza ahadi hiyo? Talha asema faakbaltu, mimi nikawa naingia, wa alayya thawbani, nimevaa nguo mbili, akhdharani za bluu, hadramiyani za kutoka Hadramut. Faqal, asema Talha, mtume akamwambia yule aliyeuliza ayuha sa'il,
ewe uliouliza kutaka kujua watu hao ambao wametekeleza ahadi yao, wengine wamekufa, wengine wako hai. Akasema, akamwambia Mtume, hadha minhum, huyu ndio katika wao, akimlekeza Talha ibn Ubaidillah, ambaye Talha radhiyallahu anhu ndio aliyembeba Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati mashambulizi ya makafiri yamezidi na huenda wakamuua. Talha alimchukua akambeba mgongoni akapanda naye mlima. Na Mtume ni mtu mkubwa, si kwamba ni mtoto mdogo utambeba, lakini alikusanya nguvu zake zote, hata kama ataumia, hata kama ataumia kifua, lakini Rasulullah asiumie, lakini Rasulullah aokoke. Talha akambeba kwenye mgongo wake akapanda naye mlima. Na kupanda mlima na mtu waonaje? Sasa alipokuwa aingia na Mtume amesoma hii aya hii, minal mu'minina rijalu sadaqu ma Allah alayhi, na Talha aingia na mtu auliza ni nani hao, Rasulullah akamwambia huyu ni miongoni mwao, Talha bin Ubaidillah. Kwa hivyo aya hii ambayo iko katika suratul Ahzab, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, sababu yake vita. Watu waambiwa wamuingize Mtume katika kusubiri katika vita na ushujaa katika vita, ndio maana ya aya laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Lengo la kusema hivi ni kwamba watu waelewe kwamba umuhimu wa vita katika Uislamu. Tusidanganywe tu na wanaokula futari na balozi wa Amerika. Kuna futari ikaliwa na nguruwe? Waislamu wamekosa thamani wakamuweka balozi wa Amerika, wale futari naye na mkono wake ni najis. Washindwa na Asma binti Abi Bakr radhiyallahu anhu, alipoingia mamake nyumbani kwake, Asma binti Abi Bakr, mamake aitwa Kutaila, alipoingia tu kutaka kukaa, Asma amwambia wewe ni najis, toka. Abu Sufyan ibn Harb alipoingia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na binti yake alikuwa ameolewa na Mtume, Umu Habiba, akitaka kukaa kwenye kitanda cha Mtume, Umu Habiba amwambia usikae, wewe ni najis, innamal mushrikuna najisun, ni manajis, hata kama si najis maanawi, ni najis hissi, lakini ni najis. Manajis kama hawa wali mikono iliyojaa damu za Waislamu, na Waislamu humwalika kisha wajiita Waislamu, kisha wakaa kwenye safu za sala wakisema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, miongoni mwa ibada ni alwala walbara, waman yatawallahum fa innahu alwala walbara, ambayo kabla ya Ramadhani tutaikuisha, tutaielezea hata kama imebakia wiki moja, tutaweka siku fulani tuelezee alwala walbara, tuwaone wale wanaosikizana na makafiri hali yao katika Uislamu huitwaje. Watu waotezea Uislamu umwalika balozi wa Amerika katika hafla za Waislamu, na ikawa hafla hiyo imehudhuriwa na Chief Qadhi. Chief Qadhi pia ahudhuria katika makafiri hawa. Subhanallah. Tuje kwenye aya, ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun, kabura maqtan indallahi an taqulu ma la taf'alun, innallaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus. Muqatil ibn Hibbani asema, qala almu'minun waumini walikuwa wamekaa wakasema, masahaba, lau na'lamu ahabba al-a'mali ila Allah la'amilna bihi, lau tungejua ile amali ambayo aipenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anayoipenda zaidi, tungeifanya sasa hivi. Mwenyezi Mungu akawajibu akamwambia, inna Allah yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus.
iliposema hivi, jihadi ni nzito, si mchezo jihadi, kwenda kutoa roho. Ni roho yako itoke. Wengine wakawa mazito, kama akhrajaka rabbuka min baitika bil haqqi wa inna fariqan min al mu'minina lakarihun. Ni katika suratul anfal, Mwenyezi Mungu amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama Mola wako alivyokutoa nyumbani kwa haki uende jihad, wa inna fariqan min al mu'minin, na kuna kundi la waumini, sio wanafiki, na kuna kundi la waumini lakarihun, watukia. Na ndivyo Mwenyezi Mungu alipoifaradhisha, alisemaje? Kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrul lakum wallahu ya'lamu antum la ta'lamu. Mumelazimishwa kupigana na nyinyi mwachukia, na huenda mkachukia kitu kikawa ni khairi kwenu, na huenda mkapenda kitu kikawa ni shari kwenu. Mkipenda vita ni khairi kwenu, mkipenda miji ni shari kwenu. Itabidi hivyo mumwalike balozi wa Amerika. Mkiondoka hapo mwanze kusema kweli ni mbaya, lakini ulimwengu wao, ulimwengu wa Allah si wa Amerika. Sasa hivi ulimwengu wa ulimwengu si wao bwana. Ulimwengu ni wa mwenye takwa. Maulama wasema an-nasru lil atqa. Ushindi ni wa mwenye takwa. Fa illam yakun hunaka atqa fan-nasru lil aqwa. Ikiwa hakuna wenye takwa, ushindi ni wa mwenye nguvu. Wenye takwa wakiwepo ndio washindi. Hakuna wenye takwa, wenye nguvu ndio washindi. Kwa hivyo wenye takwa wamepotea, Amerika hawamshindi. Tukirudi tukiwa na takwa, wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Kwa hivyo walipokuwa wapiga piga hivi na hivi, wakaambiwa lima takuluna ma la tafalu kabura maktan inda Allahi an taqulu ma la tafalu, mbona mwasema msio yatenda? Izimekuwa hasira kali kwa Mwenyezi Mungu kusema msio yatenda. Nasaba wake aya hizi za kwenye jihad haziji hivi hivi tu, zaja kwenye jihad, ijapo watu hawafafanuliwi fafanuliwi, kwa sababu wakifafanuliwa na imethibitika Mombasa hii, wapo wanaume, si kwamba hamna wanaume bwana, wapo wanaume hapa Mombasa hii. Na ndio Amerika akawa aiogopa sana hii Mombasa, inayo wanaume. Watakaposomewa aya kama hizi, wanaume watafuata. Matatizo yatakuja kwenye wenye kupanda mimbar, kisa mmoja wao akishikwa, alikuwa kwenye darasa ya nani? Alikuwa sio darasa ya fulani. Aha, tatizo fulani, kumbe tukate ule mzizi. Sasa mashehe hawataki kuwa mizizi ili wakati aende shimo kule afanye upele. Imethibitika hiyo kwa Mombasa, wako wanaume katika vitabu ndugu zetu tu. Kijana aliyejitolea susai wa kutoka Mombasa akaingia kwenye kambi za matigre makufar alayhi mullana, na akalipuka nao na akaifunga kambi. Takbir. Kijana wa Mombasa asili yake ni Mjaluo wa kusilimu, lakini ameishi Mombasa. Subhanallah, mtu amesilimu tena. Subhanallah, kijana huyu alikuwa ana hamu ya kuoa, atafuta kwa kila njia apate mke aoe, na baada ya kupata mke kwa miezi tu, baada ya kupata mke kwa miezi, asikia ipo wapigana huko, akatafuta njia ya kijana huyo, akaondoka, akaingia kwa ikhwa, na ikhwa wakamkirimu kama Muislamu. Hawakuja kusema huyu ni Mjaluo, huyu ni Mkikuyu, huyu ni Mkwani, huyu ni Mbara. Walisema huyu amesema la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, mwenzetu.
amehifadhi juzuu sita, amesilimu, alikuwa ni muovu katika waovu kabla ya Uislamu, na amewahi kupigwa mobu baada ya kuiba, ashapigwa mobu, mwizi, piga mwizi. Mungu akampa hidayah ya Uislamu, akaingia katika sunna, nisfu saa lihya, maisha yake ikawa ni msikitini, akafanya hamu ya kuwa washida, kuna kiumbe kiko kwenye mgongo wake ambacho chatakikana kije duniani. Hamu yote aliyoifanya ya kuoa na akapata kuoa kwa shida, tena kusikia ndugu zao wako katika dhiki na lazima Waislamu wawasaidie, ahlan wa sahlan, wa idha stanfirtum fanfiru. Situ bakini tuseme wanaambia nini bwana, mimi Muislamu wa kusilimu bwana, mimi Muislamu wa kuzaliwa. Kuna Uislamu wa kuzaliwa na Uislamu wa kusilimu. Uislamu ni amal, Uislamu hauna ukabila. Uislamu inna akramakum indallahi atqakum. Yule mwenye takwa ndiye bora, awe sura mbovu kama jiwe, awe na rangi mbovu aina yoyote, awe ni kabila la kudharaulika, na mbele ya Allah hakuna kabila inadharaulika. Waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu. Akaiacha Mombasa na akamwacha mkewe, mimi na wewe bado tuko tu. Aliacha Mombasa akamwacha mkewe, hakubali mke wangu itakuwaje, akaondoka. Iko akamwambia ile kambi sharti iondoke pale, akitia dhiki hizi. Akasema mwasemaje mimi nikijitolea? Wakamwambia naam, sawa, Mjaluo na Wasomali, lakini wamekusanywa na nini? La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, innamal mu'minuna ikhwa. Mungu hakusema makabila fulani, waumini ndio ndugu. Makabila matukufu mnayosema yamkaribisha balozi wa Amerika kwenye futari. Subhanallah. Kijana akajifunga mabomu mpaka Kenya imeshtuka, serikali ya Kenya imeshtuka na itashtuka, bado itashtuka. Wa'iddu lahum mastata'tum min quwwa wa min ribatil khayli turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Akaingia ndani na gari, ndani katikati ya kambi za Waethiopia, katikati waliopatikana hisabu walikuwa ni 600. Mungu akaleta faraji kubwa kwa sababu yake mmoja. Sisi tutabaki huku tukisema kujilipua haram, kujilipua haram. Mashekhe wasema hivyo, mujahidina wasemaje? Idhil kalbu la yudhika illa nabahahu fatrukhu ila yaumil qiyamati yambahu. Idhil kalbu la yudhika illa nabahahu, ikiwa mbwa hata kudhuru ila kupiga kubweka tu, fatrukhu ila yaumil qiyamati yambahu, mwache abweke mpaka siku ya kiyama. Sini kubweka tu, mwate abweke, watabweka tu katika mimbar, na amali ziendelea, amalia sishadia ziendelea. Fikiria wewe, Amerika apiga Iraq, itakuwa watafanya njia gani wa Iraq wamtie hasara kwao? Naye watafanya njia gani? Wewe fikiria katika akili yako, ni njia gani wa Iraq atafika Washington kumpiga Amerika? Atatumia njia gani? Yeye amepiga hospitali, amepiga, amevunja majumba ndani ya Baghdad, amevunja. Wa Iraq watampataje kule? Lau kama si ikhwa kwa uwezo wake Allah kuziteka ndege na kugonga Twin Towers. Kama maiko wangebaki kama mimi na wewe kujilipua haram, wengewezaje kuipiga Pentagon, kitovu cha ulinzi wa Amerika? Wengewezaje kuipiga Twin Towers,
uchumi wa ulimwengu wa kikafiri. Tuwapeni uzuka. Mashekhe wanaosema hivyo wataka lukma, wataka wapate lukma, kwa sababu ikiwa watasema yafaa na ndivyo inavyokuwa na inafaa na ni vizuri Waislamu wanayoyafanya haya hususa hii, hakuna njia ya kuwaweza makufari ila njia hii, na ndio njia ambayo imewaweza sasa hivi. Walalamika ubalozi wa Amerika Yemen ushalipuliwa, hoteli ya Pakistani iliyokuwa ina watalii au wakubwa wa kikafiri imelipuliwa, yote ni susa hii. Hivi tuwaate wao watupige, si tuangalie tu kwa vile sisi hatuna atomic, hatuna tomahawk, hatuna. Kwa hivyo tuwaate watupige kama tuliopaka hina. Lima takuluna ma la tafaluna. Aya hii ambayo inshallah hata kama tutachukua dakika kidogo kesho tuielezee, baada kisha tuendelee na Nusaiba binti Kaab wa Muammara, ili watu waifahamu kwa vizuri. Leo tuigusa juu juu tu, lakini tuielezea vizuri kesho, hata kama ni dakika 10 au 20, kisha turudi kwa mama yetu tueleze kifo chake. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, thalathatun yalhaqu Allahu ilayhim, watu watatu Mwenyezi Mungu hufurahika nao sana, au mahali patatu Mwenyezi Mungu hufurahika napo sana. Mahali pa kwanza, arrajulu yaqumu min al-layl, mtu anaposimama usiku kuswali tahajjud, Ramadhani na mara mtano, mtu anaposimama usiku Mwenyezi Mungu hufurahi akacheka sana, aona raha sana mtu akisimama usiku. Mahali pa pili, walqaumu idha saffu lis-salah, watu wakipiga safu kupanga sala Mwenyezi Mungu hufurahi sana. Walqaumu idha saffu lil-qital, na watu wanaopiga safu kwa ajili ya kupigana Mwenyezi Mungu huona raha sana. Muonyeshe raha Mola wako, naye atakuonyesha raha siku ya kiyama. Simama usiku, nenda ukapige safu, na uwezi piga safu ikiwa ni peke yako, mpaka uswali jamaa. Kapige safu usali jamaa, piga safu ungie katika kitalu. Hizo ni sehemu Allah subhanahu wa ta'ala huzipenda sana na usherehekea sana. Jaribu nawe ufanye matatu hayo, usifanye moja tu au usifanye mawili, fanya yote matatu. Mtume amesema yote matatu sallallahu alaihi wasallam. Kibaki atakavyosema nataka hali hili na hili na hili, mtamwambia tumpata hili lakini hili hatukuweza, atakubali kweli? Hawezi. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala apenda haya matatu, yafanyeni yote matatu. Tuswalini usiku, tufanyeni safu kwa jamaa, na tupigeni safu kupambana na makafiri. Watu wengi hawajui hasara ya makafiri, kwa sababu kulelewa kwetu sisi tumelelewa Kiswahili sahili, hatukulelewa Kiislamu Islamu. Kulelewa kwetu umelelewa wewe na Pita, mmeanza saraduani mpaka mmaliza university pamoja, au mmetengana form 4, au mmetengana 8, huyu amekwenda Alidina, yule amekwenda Alliance, ndio mkatengana hapo. Lakini mlikuwa pamoja wewe na Pita, mkakaa deski moja wewe na Pita, siku nyingine Pita akuchukua kwao kala lunch, na wewe siku nyingine wamchukua kwenu. Ukifika nyumbani babako kuuliza, nani huyu? Huyu ni rafiki yangu. Aitwaje? Aitwa Pita. Karibu bwana Pita, karibu. Bwana Pita, karibu. Subhana. Ndivyo tulivyolelewa sisi. Kwa hivyo ule Pita siku ile utakapomuona yuko kwenye nevi, na wewe umeenda kwa ikhwa, utakubali umpige vita kweli? Huwezi kubali. Umelelewa pamoja, ni classmate wako huyu, age mate wako, utampiga vita kweli? Huwezi bwana. Pengine utamwambia Pita, nifanyie mpango na mimi niingie Kenya Navy. Nifanyie mpango na mimi niingie Kenya Navy. Ule ukafiri utimize zaidi.
na hayo mapya kwa Waislamu, ukimwambia Muislamu anakuambia ah, kufanya kazi kwenye jeshi ni makosa. Inna Firauna wa Hamana wa junudahuma kanu kafir. Firaun na Haman na jeshi lao wote ni wabaya. Ni makosa kwa Muislamu kujiunga na kikosi chochote katika vikosi vya askari ya serikali ya kafiri. Ikiwa ni jeshi ni makosa, ni haram, ni ukafiri. Ikiwa ni polisi ni ukafiri. Ikiwa ni polisi utawala AP ni ukafiri. Ikiwa ni NSIS, huyo ni fi darki al-asfali minan nar. Wanafiki hao wataingia moto wa chini sana. Fi darki al-asfali minan nar. Ni haram na ni kufu. Ujapo utasikia watu ah, mwaka huu ah, tumkataa Lamu, tumkataa kabisa, waandikwe wao tu. Haiwezekana, na vijana wetu lazima waandikwe, mwawatia kwenye ukafiri. Kama kweli vijana wenu wana hamu ya kuwa wanajeshi, vukeni. Utakuwa mwanajeshi, utakuwa azizi, utaingia janna. Vuka ukaone wanajeshi, utaandikwa jeshi hili la makafiri, hupaewi mazoezi. Mazoezi serikali itakupa kiuoga uoga, haikupi mazoezi inavyotakikana. Serikali zote, aliyepewa ujuzi wa kifaru ni kifaru, aliyepewa ujuzi wa ndege ni ndege, aliyepewa ujuzi wa miguu ni miguu. Hawaruhusiwi mtu mmoja ajue yote. Ni rahisi kuipindua serikali mpaka kila kikosi kiwe tofauti tofauti. Mujahidi apewa kila kitu, kimaliza silaha hii wapewa silaha hii, kimaliza silaha hii wapewa silaha hii, ukimaliza silaha hii wapewa silaha yote, silaha zote wafundishwa. Utakapofanya khiana utapotea wewe, upotezi Uislamu. Lakini ama kafiri waogopa watu 6, 10, 15 wakijua kila kitu, ni hatari kwa serikali. Watu wankazana, tutaka kuwa jeshi, tuwe jeshi. Tuombe ifa Mungu awape nguvu, waelekee Kiunga, upelekwe wewe Umari na Ali, uone utakapochinjwa. Ikhwa walipofika Afghanistan, ikhwa wa Kiarabu wamesoma, wana ilmu, vijana wa tablighi, wakaingia katika jihad. Walipofika Midan, kwanza ikhwa walipambana na wale wa Afghani wenyewe kabla, kwa maana Warusi, walipambana na jeshi la Najibullah ambao wengi ni Waislamu. Sasa watablighi wauliza ikhwa, wale waadhini tutawaua? Walikuwa wale waadhini, hawa wakiadhini na wale waadhini. Watu watablighi wasema, wale waadhini tutawaua? Ikhwa waambia, basi tuwangoje wasujudu sisi. Watakuadhini, sisi tuwangoje wakiwa kwenye sijida ndio tuwapigana mota hizi. Wasema, nyinyi waadhini wale na wako pamoja na Warusi? Na tabani walipoingia kwenye sijida tu walikubwa na mota. Sala wakaziata zote, wakakimbia. kama yule mpemba alimwambia mwenzake aliyokuwa kwenye sala na kipole ankata kipole, ng'ombe mmoja mkali sana kule Pemba. Pemba wana mchezo wa ng'ombe kama kule Thailand, wale ming'ombe ya kupiga watu, wasema kupiga ngeta. Jigombe upewa madawa likawa likiona watu, nataka kupiga watu tu. Sasa kulikuwa na ng'ombe aitwa Kipole, ni mkali. Akiingia kwenye mchezo, basi ukicheza naye mpaka uwe hodari wewe ndio utamshinda. Siku hiyo akakata mjini, watu wakibizana, Kipole kankata, Kipole kankata. Sasa kuna mtu yuko kwenye sala. Jamaa akaja akamwambia asalie hasemi, lakini usikia, Kipole kankata huko. Hatuone utasali. Jamaa alifungua mikono mbio. Hakuna kifo kina matezo. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, nafikiri kesho mtanipa tena dakika 5-6 tuzieleze kwa urefu aya hizi, kisha turudi kwa mwana Nusaiba
ambaye Mwenyezi Mungu alimjalia ni mwanamke mwema na alipata husnul khatima. Kwa hivyo mtanipa ruhusa kesho kidogo tuzielezee aya hizi zilizoanza katika sura hii, Suratu Saff. Kwenye Suratu Saff iliyoanza subbaha lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard wa huwa al-aziz al-hakim ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maqtan indallahi an taqulu ma la taf'alun innallaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus. Kwa hivyo leo tumeimaliza laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Mwenyezi Mungu atupe mioyo na makafiri watuogope. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah Allah sala ya usiku, watu wasiache wala wasichoke. Allah Allah sala za usiku. Assalamu alaykum wa rahmatullahi.